Ama vile fresh sana kama kawaida. Kama kawaida bro. Hakuna umetulia hapa mazingira yenyewe yametulia hamna kelele wala nini. Manzana kwambia sasa unajua ndio hali yangu. Na ulipotupia nini unakuna mahali unaenda vipi? Ah bro, see leo niko mtaani bro. Sasa unajua faida yangu ni kiwao. Sawa sawa. Sasa mimi bana nazunguka huko mtaani kuwachangamsha vijana na maswali mawili matatu. Na nilikuwa na swali kidogo sijui ningekuuliza kama utojali lakini. Niulize. Swali lenyewe la kizushi tu, si unajua? Uende ikawa au isiwe. Kwa mfano sasa hivi wewe ukapata milioni 10. Milioni 10 cash hii hapa, hujafanyia kazi, hujatoa jasho, hujaiba, hujamdhulumu mtu. Wewe unafanyia nini? 10 million Kenyan money. Sasa hii na uka, na economy hii. Ah bro, 10 million. Eh, milioni 10, 10 million bro. Yeah. Kitu kwanza bro, na ile ni ile ndoto. Nelewa kuna dream ina ile dream yeah ile dream kicha kwanza nitatafuta watu nelewa ya kwako au ya kukodisha kwanza ya kwangu ya kwako mwenyewe na eh sasa unajua hii Nairobi bro Houston anakulipa mpareni kila mwezi bro inauza ni kweli sasa nikipata milioni 10 acha kwanza tafuta Kenya basi mimi nashukuru kwa jibu lako na nimeridhika wewe ni miongoni mwa vijana wachache ambao wana ndoto kwa sababu wengine unawaambia wengine wanasema akipata milioni 10 sijui wataenda kununua vyakula wengine wataenda kununua nguo kwa hiyo wewe at least una ndoto za kujenga nyumba alafu kuna kitu moja nimesahau kwenye ile milioni 10 nitasema yeah lazima niende kwa sana fungu la 10 nilikuwa nimesahau hii kweli hilo kitu cha kwanza alafu Kenya basi sawa sio mbaya.